kukaa bila dem for long sasa. Mhm. Mimi ushai kidogo. Hapana usishai. Usishai. Mhm. Enda kwa hiyo hoteli pamoja. Tunaweza enda. Okay, na hiyo kwa hiyo hoteli kama tutasikizana wakinipa vizuri. Mhm. Naweza kaa about 5 days hivyo. Okay, no problem. So, I don't mind. Naweza piga kazi. Yeah. Huko kazini niwaambie nimepatwa na emergency. Uh-huh. Niambie my assistant hapo huko anisaidie. Oh, and so tunaweza pick up from there. Oh, hiyo ni kwa. So tunaweza kaa na hiyo so 5 days. Yeah, we can. Hata 2 weeks pita. Apana, they are not supposed to look at you. Mimi peke yangu ndo I have the permission to look at you. So, na handshake iko shinda ama handshake, don't shake their hands. Apana. Ni wa hug tu. Haufai wewe sema a simple hi, si lazima wasalimie. Oh. Don't want anybody contact na wao between you and na them. Tukikuta sasa manager wa huko ni dem. Manager, you can just shake the hand. Ama pia unaweza mwambia hi, cause I don't see the reason why una shake mkono yake. By the way, wewe uko poa, security wise uko tu sawa. So kama sitakuwa nikisalimiana mpaka nini, uko tu sawa. Sitaki upate jams. Haina shida. Sasa aki I hope leo tonight nita enjoy kabisa. Yeah, uta enjoy. Okay, na uwezi nionesha ka action kidogo tu sikuwe unani unanichocha tu. Sure, tunaweza make out. I have no problem. Sahi hapa tu. Sahi. At least niwe nikienda nikijua tu lips tu wako tuna test aje. No problem. Sawa. Tu kiss. Ndio. You mean okay, nimekaa bila dem for long sasa. Mhm. Mimi ushai kidogo. Hapana usishai. Usishai. Mhm. Sawa basi. Ama I think tuende tu hapo nyuma. Okay, no problem. I think you are here, right? You can feel free. Mimi ni wako sasa from now. Unafanya ni vitu vizuri. So niza vuko kwa. Mi hata na feel. Sijui ni aje na feel mpaka ku call mabishti wangu ni wapie mimi nimepata. Mbona kwa ni well ama? Ajua, ni wa call mabishti wangu niwaambie, "Hebi nimepata kadem kasufu zikini." Unaweza waambia. Nitawaambia wote mpaka mamangu niwaambie wote. So, bila ku waste time, I need to end hapo. To romance kidogo ndio tuende tukiwa mahai hai hai. It's okay. So, it's okay. Vuka hapo. Okay. Just end the two. But I don't even need it right now. It's my time for nawewe. Utaki kitu inakusumbua juu unaweza pigiwa maybe na ex-boyfriend. Don't mind. Utamaid? Sawa. So tuta romance tu ama tunaweza malizia hapo kidogo. Tunaweza romance ama pia tunaweza malizia if you want. Ina shida basi. Ama tufanya hivi. What I'm thinking. Dioni tusifanye kitu ya haraka haraka. Tuende tu kwa hiyo hotel. Niende nimalize hiyo meeting. Maybe itamalize kitu allowed 3 hapo tutakuwa through. Ndio tuingie sasa kwa lume yenye tutapewa. For 5 minutes only. Please.
fanya hivi ama tunaweza kuja tu hapa mbele. Kuna kitu tu kidogo. Alafu sasa tuende. Ndio tumalize hiyo shughuli. Ni sawa but yeah. I really wanted this. Kuja tu nitakukisi hapa. Okay. Weka hii kwa bag. Naweza acha my bag here. Weka tu hapo kwa bag. Sisi tunaenda tu pamoja toka hivyo kuja hivyo. All right. Kuja. Ebu kidogo. Okay, weka bag kwanza. Ingiza bag kwanza. Hii mlango sometime nakuanga na shida. Inakuanga na shida? Fanya hivi. Ebu kuja hii side. Okay, let me try. Kuja hivi. Kumbuna hivi. Inakata? Pia hii ya iko sawa, ifunguki. Ifunguki? Kwani what's wrong? Ebu jaribu hii yangu. Goja usialipu. Mbona zifunguki? Sasa? I think hii ngali yangu haiko inata. I think venye nini shida sasa? Kani what's wrong? I think ngali yangu inakukataa. What? Kunikataa mbona? Na mwenyewe akiwa amenikubali, you're supposed to instruct it. Okay, ni mimi. Ni vile nimekuchokoza hapo ukanionyesha magala wake. Hapana, I said mimi ni hapo sasa nimeona wewe si wife material. Mimi nilikuwa natafuta tu wife material. Kama mtu wako na tulo poa. At least anakuonyesha direction. Direction sasa ni kitu ya kuchinda umetusi mtu una create attention. Apologize, alafu attention yenye una create hapa juu ya kuuliza tu kaswali kamoja. Iko wapi hiyo staff? Hata wewe niambia kwenye. Wewe mimi nimeona tu wewe ni good. Shika mizigo yako. Hapana, please. Please, sasa utafanya hivi. Wewe tutaonana tu siku nyingine. Please. Enda tu. Please. And I'm sorry. Aki, please forgive me. Sasa nimeku forgive lakini sasa mimi hapa na I wanted you, nilikuwa nakutaka. Sasa wewe hata nilikuwa nimeplan break up with my boyfriend because of you. Sasa wewe utaendelea tu na huyo boyfriend yako. Mtapata tu gari na mimi niendelee na wangu. Hata mimi niko na wangu. Please, I'm sorry. Nikikukua utaenda hivi. Si umeenda hivi? Maybe after 5 minutes nitakupata. Uende ukiangalia nyuma. Alright. Yeah. So, I hope uko poa. Yeah, niko poa. Alright. Asante. Bye bye. Bye. Hey, watu wangu sijui kama nirudi hivi ama itakuwaje. Hey, yo baba siwezi pitia. Ile watu wangu kumeenda hivyo, hebu tukutane pale kwa comment. Sikia vile mtasema. Boom!